hawa. Wana mradi mpo? Mradi tibim? Mradi tialala? Asanteni sana. Siku ya leo tumeleta baba. Baba ametutembelea. Baba, hapa ndio tulipata shida. Hapa ndio kulikuwa na mlipuko wa gesi. Na baba, kwa roho yako nzuri, umekuja kuona victims na umekuja kuona wananchi. Na pia baba amemake contribution. Na baba atasema jinsi ambavyo hawa ma victims wote watasaidiwa. Mimi ningependa kusema ya kwamba jambo la kwanza, wacha nichukue nafasi nikaribishe baba atuongeleshe, na ningesema ya kwamba Ruto, hawa wananchi wako over 300 in number. Hawa wananchi wote hawana mahali pa kwenda. Hawa wananchi wapewe zile affordable houses zenye zimeisha. Hawa ndio the real hustlers. Watolewe hapa, kuna affordable houses pale Ngara ambazo zimeisha. Kila mtu apewe kama Ruto ako genuine. Baba Rigathi alikuja hapa. Gashabu alikuja hapa.